Then from this area kuna hii mahali tuko sahi inaitwa Medeo. Hii pia imekuwa affected na hii mtu ambaye yuko hapa nyuma inamwaga maji. Ikakuja tuliita watu wakakuja wakachimba chimba zile mitaro ziko pale na ziona pale. Watu ndio walifanya hiyo msaada ndio hii maji ikakuwa diverted ikaenda upande hii, lakini bado inazidi kuteremka. Hii area haijawahi pata msaada yoyote tangu mvua inyeshe. Action Aid ndio watu wa kwanza ambao wamefika leo wameweza kusaidia watu 35 ambao tumesema hiyo watu 35 waganyiwe wale wengine kitu kidogodogo. Lakini tungeomba serikali ya national government pamoja na county government wakaweze kuleta tractor ya kufanya hii maji itoke, idirectiwe ifuate barabara iingie kwa hiyo kalabat na iende kwa mto, kwa sababu hiyo ndio rahisi. Kwa sababu hapa tulikuwa na damu hapo juu. Hiyo damu ilikuwa hapo juu ni damu ambayo ilikuwa imewekwa, lakini engineer alikuja akasimamisha akasema haitawezekana kwa sababu hiyo maji inaweza ingilia watu. Tunasikia El Nino itaenda mpaka January. Na ndio imeongezeka tena. So ombi langu kubwa ni NGOs, wafadhili wale ambao wako na mzara na kusaidia watu, watokezee tuweze kusaidiana. Asangaramara Division watu wote wanaumia.